Mats, Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do. Sabaliheli wanafunzi wa darasa la saba. Kwa jina ni Mwalimu Chewa. Unapoangalia kuhusu mtaala darasa la saba, unapoangalia kuna ukoo. Ukoo vilevile itwa na saba ama itwa jamaa. Sema hawa watu ni wa jamaa moja, ni wa ukoo mmoja. Kwa hiyo sema ni wa jamaa kwa sababu ni watu wenye uhusiano wa kidamu. Uhusiano wa kidamu, yani wenye uhusiano wa kidamu, yani unaposema huyu mtu ni wetu, utasema mna uhusiano na wao kifamilia, na si uhusiano wa kirafiki, la ni uhusiano wa kidamu, ama uhusiano wa kusema hao hawa ni wetu. Unaposema kama vile mwanafunzi, nani nani wenu humu shuleni, na Kamau nani wenu, Juma. Kwani Juma ni wenu kwa sababu ni kaka yako, yeye amezaliwa na mzazi mmoja. Kwa hiyo unapoangalia ukoo wa darasa la saba, utaangalia kuhusu majina. Kama vile unapoangalia kwenye familia, kuna mtoto wa, kuna watoto wanaozaliwa na wazazi. Kama vile kuna mtoto wa kwanza, mtoto wa kwanza katika familia huitwaje? Na mtoto wa kwanza huitwa mwanabe, anayekufuata ni mlungizi, ndugu mdogo huitwa mnuna, mtoto wa mwisho ni mziwada. Je, mtoto wa kwanza huitwaje? Na kifungua mima au mwanabe, mwanabe au chunderi au chunderi. Je, mtoto anayekufuata, mtoto anayekufuata au mtu anayekufuata, sema uitwaje? Na uitwa mlungizi, uitwa mlungizi. Kuna ndugu mdogo, ndugu yako yule mdogo, ndugu mdogo, ndugu mdogo huitwaje? Yule ndugu mdogo anayefua, anajua kama vile imani mwanafunzi, unajua kuna ndugu yako mdogo yule ako chekechea, yule ndugu mdogo utamuitaje? Na utamuita mnuna, utamuita mnuna. Kuna ndugu, kuna mtoto wa mwisho katika familia, najua kuna wa mwisho hapa, mtoto wa mwisho uitwaje? Na kifunga mimba, kitinda mimba au na uitwa mziwanda, uitwa mziwanda, uitwa mziwanda. Huyu ni mtoto wa mwisho katika familia. Labda tuangalie baadhi ya ukoo, ukoo wa upande wa mama au upande wa baba. Katika upande wa mama na upande wa baba, tamtege masikio vizuri. Baba ana ndugu wa kike. Yule ndugu wa kike wa baba utamuitaje? Na utamuita shangazi au byomba, utamuita shangazi au byomba. Huu ni ndugu wa kike, ndugu wa kike. Natumia wa kwa sababu au unganifu ya ngeli ya au ni wa. Sasa ni rafiki wa Kamau. Ni kaka wa Juma, si kaka ya Juma. Si baba ya Ali, ni baba wa Ali. Unapozungumzia kuhusu baba, ukoo wa baba, baba vile vile ana ndugu wa kiume. Huu ndugu wa kiume wa baba utamuitaje? Na utamuita, na mtamuita ami au amu. Ukielekea kwenye upande wa mama, upande wa mama kuna ndugu wa kike wa mama,
Ndugu wa kike wa mama utamuitaje? Na utamuita alati ama ale. Ilhali ndugu wa kiume wa mama uitwaje? Uitwa mjomba au hao. Hai kinyume cha shangazi nani? Kinyume cha shangazi ni mjomba. Kwa sababu kinyume cha shangazi, kinyume cha ndugu wa kike wa baba ni ndugu wa kiume wa mama ambaye ni mjomba. Nitamatisha na tuangalie upande wa mmeo na upande wa mkeo. Unapooa ama baada ya kuolewa, baada ya kuwasuka pelo, kuna mmeo. Mme wako ana ndugu. Ana ndugu wa kike na vile vile ana ndugu wa kiume. Yule ndugu wa kike wa mme wako utamuitaje? Au utaitanaje ndugu wa kike wa mmeo? Utamuita wifi. Ilani wa kiume utamuita shemeji. Wale wifi nani? Wifi ni ndugu wa kike wa mmeo. Na shemeji ni ndugu wa kiume wa mmeo. Unapoenda kwenye upande wa mkeo, baada ya kuolewa au baada ya kuoa, yule mume uliooa, yule mke uliooa, ana dada na ana kaka. Yule dada na kaka utamuita mwamu ama mlamu. Mwamu ama mlamu ama mwamu. Mlamu ni ndugu wa kike au ndugu wa kiume wa mkeo. Kwa hivyo kuna maneno ya uhusiano, kwa mfano kama ingia ngao ile ya ukoo, kuna mke mwenza, wapo ni mwanamke waliolewa katika nyumba moja, ilhali wapo ni wanawake waliolewa na mume mmoja, itna mitara ama itwa mitara. Unapoangalia jina mzazi wa mume na mzazi wa mke au wazazi wa kitara kukutana, wataitana kivyere. Kivyere ni jina linaloitana mzazi wa mume na mzazi wa mke. Kwa hivyo natumai mtaweza kurejelea Sabasi mtano darasa la 5. Mtaangalia kuhusu vile vile msamiati na rejelewa vile pale, ili tuweze kubaini zaidi kuhusu ukoo. Asanteni.